Ah, niaje wasema manzio bidandela hapa hivi na hapa leo nimetembea mtaa jamaa mmoja hapo Bazenga anaitwa Bazuma. This smart joker ameparticipate kwa something international and tunataka support yenu sisi kama wa Kenya, si ndio? Eh, bwana, unakutumia tu link hapo, unaenda kwa page yangu, unaponyeza hiyo link inakuambia unataka kutumia Facebook ama Google kuvote. Una choose one, una click, inakuambia continue as wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe, by that ni you want to support one of our man, this smart joker anafanya very good thing in the film industry. Kapisa. Na na participate kwa kitu ambayo inaitwa the Road Reel 2020. Yeah. 2020. Mm. This is an international competition. This is ile vitu za Islando, siji kawangu watu umetoka huko. Sisi tunafanya vitu international. Mwanzo ukitaka manzee, ukitaka smart joker manzee afaulu kwa hiki kitu juu, and hapo manzee kwa hiyo link manzee ndio mvutie. Hiyo ni yake inaitwa elbow. Kabisa, the elbow. Yes. Yeah, the elbow. So tutapost link kwa status yangu Facebook yake pia utapata Instagram. Kabisa. Pia manzee. Mm. You want to bring this thing. Oh, mama unasemaje bwana? Ndio hivyo ushasema. Sikuwa ambao watavote tunasemaje ni kamata? Kamata yako anko, si ndio? Eh. Washikilie usito. Mzidi kuvote. Aibu hata ninyenyezia jua sasa hizi na hii corona. Corona je imeaffect pia hata biashara hizi. You can't mind your own business. Lazima this is how capital. We are shame devils. Yeah. When a devil greets you with a bare hand, you sanitize. With the spirit. Una sanitize the spirit. Alafu aje kuna wale watu ambao walikuwa wanasalamiana na elbow. Na ndio nimewakemea. Elbow hapana. Aje kwanza wa Somali wakikoa anakoa na elbow. Sasa ukisalamia Msomalia na elbow anakolea hapo. Sasa tunasema manzee, remember to sanitize, remember to put on mask. Kabisa. Corona is real. Mm. Sio bonya matajiri. Kabisa. Wewe uko na mask? Mask mimi niko nao. Kona ujiga. Ah.